mbele yako ni mtoto mdogo wa miezi miwili ambaye tumepewa taarifa za kwamba ana uwezo wa ajabu, anaweza kuongea, kuimba nyimbo japokuwa ana umri tu wa miezi miwili. Kwa hiyo tutaenda kumuuliza maswali na atatujibu, na kama unavyomuona ni mtoto mdogo ambaye kwa hali ya kawaida huwezi ukaamini kwa vile anavyovifanya. Wanasema alizaliwa anajua kuongea, anajibu maswali ambayo anaulizwa kuhusu marais mbalimbali wa nchi mbalimbali Afrika, wote anawataja. Mtoto, tunauliza kwa majina, unaitwa nani? Tunaona kama wanasema kawaida huwa anajificha kidogo kabla hajaanza kujibu maswali. Kwa hiyo tutegemee sasa hivi ataanza kujibu maswali. Mtoto, kwa majina unaitwa nani na unasoma darasa la ngapi? Na tumeambiwa wewe una uwezo wa ajabu. Je, hilo lipoje na umeupata wapi huo uwezo? Ndugu mpenda mfuatiaji, acha ufala. Ulikuwa unasubiri kwamba mtoto kama huyu aongee. Mtoto mdogo kama huyu hawezi kuongea, lakini tu usubscribe hapo ili uache ujinga wako. Mtoto kama huyu atawezaje kuongea? Asanteni sana. Mpaka video nyingine ya ufala ufala. Tupo na Dilani. Dilani, wape hai, waambie bye, acheni ufala, waambie bye. Hajui kuongea bwana. Acheni ujinga huo, la.